Baada ya subiri subiri, baada ya ngoja ngoja, leo ni leo basi, ile siku ambayo muungano ule wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ulikuwa umepanga kufanya maandamano yake hapa jijini Nairobi imeweza kuadia. Maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wamekuwa deployed katika jiji la Nairobi hapa, mara CCBD ilikuja kuhakikisha kwamba wanakabiliana na wafuasi wa Azimio, kwamba wasije wakazue vurugu ama wakazue rapsha, jinsi ambavyo naibu wa rais Rigathi Gachagua alisema kwamba atahakikisha kwamba idara ile ya usalama imefanya kazi yake kuwalinda wafanya biashara katika jiji la hapa Nairobi, wakati ambapo Odinga atakuwa anaongoza wafuasi wake katika kufanya maandamano hadi kule State House. Muungano wa Azimio la Umoja waliamua kufanya maandamano baada ya kusema kwamba madai yao ambayo walimtaka Rais William Samoei Ruto hayaweze kuyatekeleza, hayakutekelezwa. Mojawapo ya matakwa ambayo Odinga alikuwa amemtaka Rais William Samoei Ruto kuyafanikisha ni mojawapo na kurahisisha gharama ya maisha, vile vile kufungua server za IEBC. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, maaskari wale maafisa wa polisi wametapakaa kila mahali hapa jiji la Nairobi ili kuja kuhakikisha kwamba kuna maisha ya mtu ambayo yatapotezwa leo hii siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Na tatu, je, mtazamaji wangu, nadhani kwamba Azimio watapenya kuingia State House kulingana na sentiments ambazo wamekuwa wakizitangaza hadharani, jinsi ambavyo wada storm State House, ama inakuwa vipi? Uwanjani wako hapo kwenye comment section, tuende kazi, usilegeze kamba.